Yeah, yeah. Oh, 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 oh. Yeah. Baby. Oh, oh, oh. Make a record one more time. Yeah, yeah. Done so much for me, I cannot tell it all. Eh, eh, eh. Oh, if I had 10,000 times, it still won't be enough to say, yeah. Oh, no. Hey, Mungu unaye ponya, ukiponya waponya kabisa. My all to you. I love you kind.
kindness and your mercy. You're my drink when I am thirsty. Yeah. I know my head's underwater, but I'm breathing fine. Some say I'm crazy and I'm out of my mind. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain. There's an army rising. Hallelujah. It's the sound of victory. Hallelujah.
ebanana langa dedene tango nzambe yake like ya dame simana ngonzambe alubie zamalamte moto ya zala ye moko na kosalela ye muninga oya kokani na ye pona kosalisa ka ye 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 libala ebanana langa dedene Tango nzambe ya kelaki ya dame Simana nzambe ya lobi ya zamalamte Moto ya zala ye moko Na kosalela ye moninga Oya kokani na ye Pona kosali saka ye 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 Yawe ya bimisi mopanzi moko Simana ngo wa saleli yango mwasi Bea mimi epaya adame Adame tangwa moni mwasi Esengo koti na motema Oyo moto nyoso azwaka esengo mpo ezali mapamboli oyo nzambe akitisaki epa na biso oh libala ya evangeliste juma na mama cheusi na bosali te pasteur mabamba na mama sela bakuple na bino ezalaka exemplaire na kati ya colorado yo kalumba molimo papa juma o oh. Ebongo pasteur mabamba wapi yo nzambe apambola bino Mobali nyoso zala bobele pona mwasi na yo Mwasi nyoso zala bobele pona mobali na yo Wana izali promesa nzambe Epa yaba santu Papa linga mwasi na yo Mama lingela mobali na yo Papa linga mwasi na yo Mama lovaka mobali na yo Mama tosaka mobali na yo Mama lingela mobali na yo Mama yebaka peko lamba ye Libala ya basantu Libala ya Marina Joseph Mama, na kusenga zambe ya sala libala na binonge moko mama.
Sana tokota kuona unamleta Aline iko hapa. Je, ni wewe peke yako ulikwenda kumpenda Aline katika maisha yako yote, sio mtu fulani alikutuma, wazazi wako ama rafiki zako? Ni peke yako wewe mwenyewe ulikwenda kumpenda Aline? Ndio, ni mimi peke yangu. Pengine inawezekana. Inawezekana hivi leo unakwenda kumuona Aline, ulimpenda, jiu yuko na afya nzuri, unaona anafanya vizuri. Wamemtunza kwao, amekula vizuri, ana rangi nzuri, anafanana vizuri. Kesho kama Aline anakwenda kupata udhaifu kiafya, anabadilika. Afya yake inabadilika. Haifurahishi tena. Au pengine anaugua. Je, utaendelea kuvumilia? Ndio, utaendelea. Kasika nolo na mkune nasipi ya kwamba sema mume ataacha wazazi wake na ya takwenda kuambatana na mkewe. Siku ya leo uko hapa, je, unakubali kuacha wazazi wako na kwenda kuambatana na Aline katika maisha yako yote? Ndiyo, nakubali. Franka, tunajua kama uko na kazi, unatumikaga. Unatumikaga kazi, unapata shaka kila mwisho wa mwezi. Na pengine uko na gari na mambo mengine na vitu vingine ambavyo uko navyo. Sasa hizi ile shaka yako ambayo unapata kila mwisho wa mwezi, na gari na nyumba na vitu ambavyo uko navyo na vingine ambavyo Mungu anatarajia kuja kuwabariki, utakubali Aline avitawale? Ndio. Bwana Yesu, tutamwendea Aline naye basi. Aline, tunajua kama ulifatua na vijana wengi pengine. Vijana wengi ulifatua, lakini uliwakata. Na hivi leo unakwenda kuonekana mbele ya kanisa la Mungu, mbele za Mungu, mbele ya watumishi wa Mungu, na pamoja na Franka. Je, unakubali kama Franka ndio atakuwa mume wako maishani mwako wote? Ndiyo, nakubali. Efeso sura 5 panasema kama mume ndio kichwa cha mke, kama kisi Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Sasa leo Aline, unakubali kama yeye Franka atakuwa kichwa kwako? Ndio, atakuwa kichwa nyumba yetu. Aline, pengine ulimpenda Franka kwa sababu ndio kama Franka naye ana afya nzuri, yuko na kazi, anatumika kila mwisho wa mwezi anapata sheki. Pengine tukona yake hatujui, pengine tulimwona kwa gari. Sasa kama afya yake inabadilika ama anakosa kazi, anabakia tena hana afya nzuri na kazi hana, je, utaendelea kumvumilia ndani ya maisha yake yote? Ndio, nitaendelea kumvumilia. Yes, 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 yes. Aline, kama anaugua Franka hataweza kutumika tena, hataweza kutumika tena, je, utaendelea kumvumilia? Ndio, nitaendelea kumvumilia. Nitakuuliza tena, Franka anakuwa na wazazi kama kisemeo na Mungu linasema, asema mume ataacha wazazi wake atakwenda kuambatana na mkeo. Wako na wazazi na yeye kuna wazazi, kama shida zinafika kwa wazazi wake na Franka anahitaji kuwasaidia wale wazazi hawajiwezi, na Franka anahitaji kuwasaidia wale wazazi, je, utaungana na yeye kwenda kusaidia wazazi wa Franka? Ndio, tutaungana pamoja. Aline, pengine Franka utamkuta anapata madeni, anakamata madeni za watu na kazi hakuna. Basi wewe ndio unatumika tena, unapata shake moyo mzuri na akapata na madeni, sasa kingine wewe haukuchua, haukukua pale na wanakuja kumdai. Je, utakubali kama wewe unaweza kulipa zile madeni za Franka kwa sababu ana kazi? Ndio, nitakubali. Bwana asifiwe. Bas, namalizia pale, tutaomba kama pako Peter. Hata siko. Tutaanza na Franka. Hapa mko mbele za kanisa na Mungu.
Franka tunahitaji utakwenda kumvalisha Aline mbele ya kanisa. Kanisa lote lione kama mashahidi. Kama ulimchagua na kutoka mbele ya kanisa, uombe baraka mbele za kanisa. Kanisa ni mashahidi. Nasema mvalisho mbele ya watu wote. Mnaweza kuruka pale kidogo. Yeah! Ngeuke tu. Sawa, Aline anainua mkono kama ni kushoto. Falisha hii pete mbele ya kanisa. Kanisa ni tema. Amen. Aline, mbele ya kanisa mufike Franka na useme hayo maneno. Ninamfalisha pete hii mbele ya kanisa na mbele ya Mungu. Kifo tu ndio kitatutenganisha. Rejeté de tout le monde.
Sky, she is worth more than diamond. She is worth more than silver. Special kind of woman. Oh yeah, imamaya bwabaya. She's a virtuous woman. Makanezi wanyi dioko. Oh yeah, imama ya bwawaya. Yeah, ngozi chukubunke ya. She's a virtuous woman. Makanezi wanyi dioko. She is very strong, a woman of dignity. She is prayerful, a woman of substance. She is so blessed, her beauty na evidence. Ogoni dima na kuno dia niru obidia ye ugeboyi bomwano ona wanyi manaria onyomamo simujisi kenolo emesi ogadima imama ya. Yeah, ngozi chukubunke ya. Baby mom, she's a virtuous woman. Makanezi wanyi dioko. Imama ya wawaya. Ngozi chukubunke ya. Yeah, she's a virtuous woman. Makanezi wanyi dioko. Oh yeah. So beautiful. Oh yeah. Thank God I found you. Yeah. Imama ya bwawaya. Imama ya bwawaya. Ngozi chukubunke ya. La la la. Baby. She's a virtuous woman. Yeah. Makanezi wanyi dioko. What
Yesha mama wanyo Elele mama o Ungazi chukubu Nge yadana She's a very Just woman Oh Lord Yesi wanyi New corner I'm
jinsi ulivyoumbika kweli, zaidi yako sioni tena mwingine. Nakupenda na kutaka na kumisi, I love you mpenzi wangu. Nakupenda na kutaka na kumisi, I love you Nakupenda na kutaka na kumisi, I love you mpenzi wangu. Nakupenda na kutaka na kumisi, I love you. I love you, I love you, mpenzi wangu. I love you, my sweetie. I love you, mpenzi wangu. I love you, my dear. I love you, I love you, my dear. Mpenzi wangu. I love you, mpenzi. I love you, I love you, mpenzi. Mpenzi wangu. Oh,
Baba tware shine. Misha mwimbi ananyimba Yerere ba mutinga kunipenda fichanga Chumbani mchuzi wa mamba Yendo waro mindo chambo akinipa fikina Baba toro Thank you.
Tisha, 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 Tis
Kuna nyingine inakuja, wameandaa just kwa ajili yenu ndio mmejoin leo. Maandalizi bado yanaendelea. Cannot express what we feel for you, but what we can only say, thank you, Father. Just the way a son appreciates his father, I humble myself before you and I say thank you, Daddy. For all you have done for me, I just wanna say, thank you. I'm for everything you have done for me, I just wanna say thank you.
for the blood you shed on the cross for my sins, Father. Of the Holy Ghost and fire, Father. I just wanna say thank you. Oh, for my salvation, the grace and favor, my Lord. Right now, others in the prisons. If I'm free and alive today, it does not mean that I'm special than them, but all this is by your grace. That's why every morning when I wake up, the first word is to say thank you, Lord. Oh, Lord, thank you. Thank you, Father. I just wanna say hali ya hao watu kuonesha hatua ya kwamba ndani ya nyumba yao
watakuwa na chakula na watakuwa na pana pia chakula. Hata tutakapokuwa tukikula tukishiba, nao pia Bwana wakumbuke, wabariki kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.
sagesse. Celui qui est capable de traiter durement son corps est capable de repousser ses limites. Ta position dans les futurs dépend de ta vision dans les présents. Est-ce que tu le sais? La connaissance te placera au-dessus de ta génération. Tu risques de perdre le peu que tu possèdes en t'attachant à ceux qui n'ont rien à perdre. Alors sois prudent et choisis bien ton entourage. C'était la réserve de l'Éternel. Que l'Éternel te bénisse. On y va. Aleluya. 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 Aleluya.
Kembo, Kembo, Kembo. Ah, Kembo, Kembo, Kembo. Ah, Kembo, Kembo. Kolo Yesu Tolimine. Ah, Kembo, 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 Kembo. Thank you.
mambo ya watoto. Yeah.
Those that took care, they will show us the incredible things this night. How? Yeah.
Thank you.
kwa kukubali na kuruhusu ndoa hii iweze kufanyika, Mungu aweze kubariki kanisa. Nikisema mchungaji wangu pamoja na mapasta na mchungaji mwingine kutoka sehemu nyingine North Carolina, nasema Mungu awabariki kama vile kanisa. Na sitakosa kushukuru marafiki. Nashukuru marafiki, majirani wote ambao wamefanya hatua kwa harusi hii ili iweze kufanyika. Peke yangu singeweza, lakini kwa sababu mmenisupport nafikiria hapa ninaenda kumwisho. Kwa hiyo ninawashukuru sana wa mama, wa baba, vijana. Siwezi mweza kunitaiki la mtu, lakini ninawashukuru sana. Na ninashukuru pia kamati ya maandalizi au kamati ya sherehe hii. Walijitoa hii sherehe ambayo unaiona, tumeiandaa kwa mwezi mmoja na wiki mbili. Hapa Marekani ni vigumu kuandaa sherehe kwa mwezi mmoja na kwa wiki mbili sherehe ya ndoa. Lakini Mungu ametufanikisha, tumefika mwisho. Hizo zilikuwa shukrani zenu kwenu ninyi wote ambao mnakuwa katika ukumbi huu. Kwa hiyo ninakuwa na neno kama vile mbili au tatu kwa hao watoto wangu ambao wameungana siku ya leo. Jambo la kwanza ambalo nitalisema, walipoongea wao wawili ya kwamba tupendane, hapa kuwepo mtu. Mnanisikiliza? Walipoanza uchumba wao hapa kuwepo mtu, hawakumshirikisha mtu. Na matatizo yao wao wanayatatua wenyewe. Amen. Isianze kuwa mabaraza kila siku. Na Mungu ametendea mema katika jamaa yetu. Na tunashukuru pia kaka Franke kwa kumchukua binti wetu kama vile mke wa maisha yake yote. Na tulitaka kupatia dada yetu Aline konsei tatu nzuri ambazo zitamsaidia. Konsei ya kwanza, jina ya Franke inaishia Mwai Pete. Kuanzia leo uanze muita papa. Nakapotoka hapa jina yake inakuwa papa, kwa sababu mtu atakuwa baba yako na ndio kichwa ya nyumba yako. Na Biblia inasema umheshimu kama vile unavyomheshimu Mungu. Haleluya. Na shauri ya pili ni ibada yenye kulibadilisha leo. Najua makubwa za mingi leo zimekuwa za wafanikie. Unaanza ona Bwana barabara ametosha bage. Unaona mimi barabara ametosha bage, na wanakuwa na Kiswahili ya kusema kwamba bage inapatikana ndani ya roho. Hapana, bage inapatikana kwa mkono. Na bage ya ndoa haitungaki hata kitu gani kufika. Na kila leo ujue kwamba hii bage ni Franke mwenyewe pembeni yako, hata kama Franke kwa mkazi. Sisi mtaanza leo na ndio kisi utamaliza. Franke alitoka kwa kazi, ukutoshe viatu ili maji ya kunawa. Sisi kama ndugu wa Amerika. Shauri ya mwisho ambayo nataka kukupatia kama vile mzazi ni kwamba kwetu nyumbani, hivi tunarudi North Carolina kesho, tunaenda kuvunja kitanda yako. Ukikuwa na shida, hakuna lazima kuvua shida zako. Papa ukilai kumbale, ndo baba yako mwenyewe tangu leo anakuwa baba yako. Hatuwatakii shida, lakini tunakuambia kwamba maisha yenyewe naanza leo ni maisha yenye haina mwisho mpaka siku Yesu atakuja kuchukua kanisa. Umekubali vitu ambavyo wanatoka kiapo. Kwetu hatukubali divorce, kwetu hatukubali ndoa ya pili.
hiyo umefanya mpaka siku Yesu atakuja kuchukua kanisa lake. Kama mzazi nimemaliza, lakini kama mfungaji pia nitakuwa na neno mbili. Neno la kwanza, tangu leo kwa uwezo na mamlaka niliyopewa na Mungu, nimekutia mikono ya ndugu yangu pastor ambaye ni mfungaji wa kanisa la Pentecostal Church of Colorado. Basi tusisahau tena kama leo ni siku ya Christmas. Sababu kuna wengine ambao wamesahau kama leo ni siku ya Christmas. Lakini pamoja na hayo tunashukuru sana hasa kwa watoto wetu, sababu tumekusanyika hapa leo juu yao, na ni shukrani kubwa kwa upande wa kanisa wa baraza. Hatuwezi kukosa kushukuru jinsi Mungu leo ametuelimisha sana. Hasa tutasema wala tutasema kidogo kuhusu kijana wetu Papa Frank. Papa Frank tunaweza tukasema haya kwa tayari. Kwa maisha yako, mipango yako yote ilikuwa unapanga, ulikuwa unapanga peke yako. Kila kitu ulikuwa unakaa chini, unapanga kesho utamkia sehemu fulani, kesho nitaenda sehemu fulani, au kesho nita kwenda kununua kitu fulani, ulikuwa wewe peke yako. Lakini kuanzia siku ya leo haitakuwa hivyo tena. Kila mpango itabidi ushirikishe dalili, itakubidi ushirikishe kila kitu. Akigundua ya kwamba sijui umepanga mpango wa kwenda Texas bila kumshirikisha, kuna mambo mengine ambayo yatakuwa. So kwa hiyo kila jambo utakalopanga shirikisha mwenzako. Ninadhani mambo yote yataenda sawa. Sasa kama baraza tuko na maandalizi mengi na makadoo mengi kwenu, mengi sana. Kwa hiyo Mungu watoto wa nyumbani, kadoo zinaandaliwa siko utaendelea kuzipata, ila kila kitu utakachopanga shirikiana, jadiliana, kusikue mtu yeyote ambaye atapanga mpango wake kivyake, jadiliana, mambo yote yatakuwa sawa. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana asante kwa Papa Frank, jinsi Mungu ameruhusu siku ya leo sisi sote tukakusanyika kwa ajili yake kwa sikukuu ya leo. Mungu aendelee kuwa nanyi. Tumeongea ni baraka katika nyumba yetu. Mungu aendelee kuwa nanyi. Mungu awabariki. Amen. Kama mambo yanavyoendelea, Sara Kimbae, ay, por ni fondo ya bien mae, sí, la
kuombea pumzike salama. Matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale uloniufia ya kweli mama. Harusi na bwana harusi wenda kutoresha nama watakuwa wakufanyizia. Kabla ya hapa, tuenda kutoka keke mara moja kukukua muda. Tafadhali msimame kwa heshima wa ndugu zetu ili ya madone. Please, msimame kwa kusindikiza wa ndugu zetu. Thank you.
kuja kuchukua mzigo sasa. Wanampeleka Messi wa jioni ya leo. Waliomjua mchezaji wa kulipwa wakati Ufaransa ulikuwa ukipiga mpira. Wanani waliomjua mzee Zinedine Zidane. Ndio Frank jioni ya leo. DJ tupe mambo. Tunakomboa muda. Thank you.
Tunatamani wote walioalika waangalie nini Frank anataka kufanya mahali hapa na nini kukubalisha kama sio wale mliowaona siku zilizopita, lakini wale sasa ambao wako tayari. Papa Frank, kama unatamani hiki, niko tayari kukulisha. Mama Aline, niko tayari kufanya ile mambo tulipeana mbele ya Mungu na mbele ya kanisa. Haya, time is money. This is real love. Wow! That's real. Wow! I'm gonna pay you the rent, the queen. Can you get the king? Unaona mama Alina anapiga magoti na kusema bwana wangu, kama vile Sara alikuwa akimwambia Ibrahimu bwana wangu. Kuna dada wengine mwenye wivu wa kinyongo. So tu maninga zise pela ko. Awesome. Wazazi wanasogea kama vile inaeleweka, wako tayari kumpatia kila jamaa.
kuhakikisha watakaoandaa watu wawe tayari kujitayarisha. Emunyere,
ande salere kumabuye. Salere muña candongo. Ayoga shiba gemuya, muya bukatu.